Matatizo changamoto siogope wewe. Matatizo changamoto siogope bwana wewe. Matatizo changamoto siogope bwana. Matatizo changamoto siogope bwana. Ona sasa dada kampenda kaka. Nataka nae kamwa kumuwa dada. Sitoke mwombe mungu aliye juu. Matatizo masikwa takushaga tu. Nikivile Wiki Vile we Wiki Vile Wiki Vile we Rana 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 Chandimu. Hmm? Kulikoni? Nibaza yako mzati huyo tu ameweza kulifanyia kitendo cha kikafiri kama hivi. Ila linata mchukuli Mungu ni kwamba ameweza kunibakishia macho yangu hata ya kuweza kumuona tena vizuri. Masikini jogo, umwamsha mwenyeji mapambazuko. Leo mgeni kojo. Vizuri nilimisi hata kukuwa na mpenzi wangu. Alikumubatina, nateswa na ngangana. Au maumivu ya penzi yanauta. Leo kazi misina na mapenzi hakuna. Lani dondo kachuzi yanatwa basi. Masikini jogo, umwamsha mwenyeji mapambazuko. Leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo. Nilipovuliwa jikoni na ungua. Mera jildi bara ya mahaba. Mtendaji, mi nasema nikupe maua yako ingali bado uko hai. Maana toka umefika hapa bwana, kusema ukweli, kijiji cha Mlingotini kimekuwa na mabadiliko makubwa. Kuanzia maendeleo kwa kina mama, kwa kina baba, kwa vijana, pamoja na au wazee. Kwa sababu kulikuwa na hili swala la hela ya watu wazima ambao hawajiwezi, imekuwa inapatikana sasa hivi. Ukija kwa kina mama, vyama vyao vya maendeleo vimefufuka. Kina baba alikadhalika. Ukija kwenye upande sijui haya maji sasa hivi hakuna mtu anaenda kuchota maji tena kisimani. Mabomba yanatoa maji. Nikupe mkono wa hongera bwana. Usinisifie sana bwana. Sina budi kukupa vyeo vyako bwana. Sifa ni kubwa sana. Mwenye sifa usifiwa bwana. Lakini tu cha kukukumbusha ndugu mjumbe, bila ushirikiano wenu nadhani ili jambo lisingefikia lilipofikia au kuyaona hayo maendeleo. Lakini pia hiyo ndo kauli mbiu ya rais wetu, mama yetu. Kwamba kazi iendelee. Ndivyo. Kwa hiyo Tanzania yetu hii ni ya kuchapa kazi. Kwa hiyo ukiaminiwa na wananchi au ukiaminiwa na uongozi wako wa serikali ya juu, inabidi ufanye kazi kwa vile ipasavyo na kwa weledi zaidi. Sasa wewe unaipiga kazi kiweledi zaidi. Suraja bwana waya tumesoma. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivyo vinakuwa na mwaya hata kama hajasoma anakuwa na elimu yake, yani ana elimu binafsi, kwa sababu ni kweli, kwa sababu ile ni chimbuko la wazee wetu. Kwa hiyo mwaya hata kama haja, yani chunguza kitu kimoja nakupa sasa leo.
wewe nenda uwayane kule. Mtu atakwambia hajasoma hata darasa la kwanza lakini anajua Kiingereza. Mimi na wewe vya kunihadithia hivyo mtendaji bwana. Unajua? Nyinyi wa haya mna elimu ya kuzaliwa nayo. Basi sawa, mimi nashukuru pia kwa kuja kunipa company nyumbani kwa sababu leo ni weekend nimeona nisitoke. Nitulie tu nyumbani. Lakini bahati nzuri pia umekuja kwa sababu kuna jambo ambalo nitaka ni tuzungumze kidogo. Kuna binti mmoja namuonaga anazunguka zunguka sana lakini kidogo ana tatizo la afya ya akili. Binti ni binti mnene mnene hivi. Ana ni kutokana tu na sura imechafuka lakini rangi yake kama maji ya kunde hivi. Maana ukizungumzia kwenye swala la watu wenye matatizo ya akili. Nikitafuta kwa haraka haraka hapa kuna yule kuna wako kama 6-7. Lakini katika hao 6 wote ni wa kiume. Ndio. Yeah. Itakuwa unamzungumzia binti wa Samofi anaitwa Mariam. Anaitwa Mariam, ehe. Si ni mnene hivi? Mnene, mnene mnene. Ana shape. Yes, ni huyo huyo binti wa Samofi. Okay, sawa. Hivi unaweza ukanipa story kidogo kuhusu labda mpaka ile hali inamkuta au pengine alizaliwa hivyo hivyo au vipi? Labda mtendaji nikwambie tu kitu kimoja. Unavyomuona yule binti? Alikuwa mke wa mtu kabisa. Kwashawahi kuolewa? Alishawahi kuolewa na kaka kabisa kwenye ndoa. Tangu nilipomuona Chandini, kwa kweli roho yangu iliniuma sana. Kwenye ile hali ambayo nimemuona nayo. Na istoshe, Zinduna na ujauzito wa Chandini. Hebu angalia mwanangu atakuwa katika mazingira gani. Baba ndio yule ambaye yupo katika akili ile. Halafu, na humu ndani kwetu kuna matatizo kibao. Na kila siku matatizo yanazidi. Na ile familia hatueleani nayo kabisa. Ulifikiri mwanangu mimi nitamweka katika mazingira gani? Yaani mama sio wewe tu. Yaani kwa kifupi hata mimi ile hali ya Chandimu imenichanganya kulikweli. Mpaka najiuliza mbona imekuaje, mbona hivi ghafla hivi? Afu kingine mama, unajua penzi la Chandimu na Zinduna lilikuwa linategemea wote wawili. Yaani wote wawili inabidi wawe wazima ndio wapambanie penzi lao. Hasa mmoja akiwa kama vile tayari hayuko sawa vile. Basi wote wamekuwa wamefeli basi. Ni kweli? Yaani wale wenyewe walikuwa hawajiwezi. Yaani bora vile walivyokuwa wawili wote wana afya zao ilikuwa at least kidogo. Lakini vile mamangu mimi sioni kitu pale. Lakini mimi labda nikushauri kitu kimoja mama. Umeona mimi jinsi ambavyo ninavyoona hapa. Umeona ujauzito wa Zinduna. Kwa nini usiutoe mama? Wewe. Alikuwa mzima na ule binti amesoma ana form 4 pale alipo. Sijui umeelewa? Ndio. Ukiacha hivyo, yule binti alivyoachika akapata tena bahati ya ndoa. Ndio, akapata bwana mmoja, tena ni maarufu tu. Ni superstar hapa Kitanzania, Tanzania ni comedian ni mmoja mkubwa tu. Anaitwa White, sijui White. White huyu ninayemjua comedian. Yule comedian yule ambaye unamjua wewe yule. Ehe. Alikuja kumchumbia yule. Sasa ikawaje? Sasa yule sijajua hata kilichotokea ni kitu gani kwa sababu yule siku ya ndoa ya yule bwana White anataka kumoa ndipo na kile kiugonjwa kilipojitokeza iko kichaa kikamkuta siku hiyo. Sasa sijajua yule sijui ni mume wa mtu au labda la. Si yani hapa katikati kulichotokea yani bado sijajua vizuri. Okay. Okay sawa, nimekuelewa bwana. Asante sana. Ila kuna kitu kimoja mtendaji. Hivi kwa nini umetaka kujua historia yake huyu binti? Okay sawa. Unajua mimi ni kiongozi hapa. Kwa hiyo ni na wewe ndo mwenyeji wangu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuna vitu ambavyo pengine na kwa sivielewi wewe ndo wakunielewesha. Kwa nini nimeanzia kwa huyo binti? Kwa sababu ndo mtu ambaye nimemuona wa kwanza kabisa ambaye ana tatizo hilo. Na angekuwepo mtu mwingine pia ningekuulizia hivyo hivyo. Kwa hiyo nimetaka tu kujua, kwa hiyo haina tabu bwana, usijali. Basi hamna tabu kwa sababu mimi kama katibu wako sina
budi kukuonyesha ushirikiano. Basi sawa, leo nipo nyumbani, samaki wanapatikana pwani? Ah ah. Sasa swala hilo la kuuliza za ndugu yangu pwani. Mm. Yaani mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Pale bwana kuna kaa. Na ukila kaa utakaa. Mhm. Na ukila ngisi utapamisi. Mm-hmm. Na ukila pweza hapa basi utapaweza kabisa mtendaji. Mhm. Eh labda basi samaki wote na wataka. Wote wanawataka. Eh. Basi utapata. Pia kuna samaki anaitwa papa. Mm. Ukimtaka papa utapewa. Eh. Eh bwana hapa kwa wazalamu bwana. Hawana shida. Ila tu labda mtendaji nakuomba. Mhm. Samani lakini. Mhm. Vipi hivi? Unakata vitu vyetu vile? Ni sigara. Ah ah, kinywaji. Ah, vitu vitu vikali. Vitu vya ubanda. Bwana, mimi hivyo sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu na kwa sababu vitu vikali hivi situmii. Hata wanzuki. Hapana, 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 hapana. Mtendaji unaniambia. Taibisha kabisa. Unaniangusha mtendaji. Hapana. Situmii hivyo vitu. Nisamee mimi. Labda nikusindikize. Nisamee mimi. Usije. Poa, ngoja nivae suruali tuende. Eh, kwa sababu gani? Yule Chandimu tayari ana matatizo yule. Yaani pale sisi ndo tutakuwa kila kitu pale. Yaani kila kitu. Yaani baba atashughulika kila kitu, mimi nitashughulika kila kitu, tutashughulika. Kwa ule mzigo utakuwa ni wa familia yetu tena, sio wa kule. Na akina mzee mkoja ni usiwategemee yani kama watakuja kukusaidia kwenye kwa sababu wenyewe tu unaona mabalaa yao. Kwa hiyo wewe hapo ndo umemaliza kuwaza. Mimi niungane na wewe tuitoe ya yule mtoto. Baba yuko wapi basi? Yuko kunani? Mimi naona kwenye ile bora niongee na babangu. Mimi na baba kidogo tunaelewana. Kwa hiyo wewe umezamilia kabisa? Mama mimi naomba unitie baba. Kama akikataa yule baba na wewe nitajua kweli. Na wewe nitie baba afu mimi. Gani mama? Nini? Mama. Wiki vyele. Wiki vyele wewe.